Bora kuwa superstar kama Rihanna, kama Michael Jackson. Oh yes, wakati ndio huu. Mpe mwanao fursa ya kuonyesha kipaji chake na kuwa superstar kwa kushiriki kwenye shindano la Mo Kids Go Talent 2013. Mashindano haya yatafanyika ndani ya hoteli ya Leisure Plaza, Bahari Beach, tarehe 25 Disemba mpaka tarehe 27 Disemba 2013. Muda ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mtoto atakayeibuka kuwa mshindi atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 5 na kuwa superstar. Fomu za ushiriki zinapatikana kwa shilingi 5000 tu, na kiingilio shilingi 5000 kwa watoto na shilingi 10000 kwa watu wazima. Shindano hili limedhaminiwa na Mohammed Enterprises Tanzania Limited, MOB.